Sasa mambo mengine tunaona sasa watu ambao walikuwa wameshtakiwa mauaji sasa wanasamehewa. Wengine iko kesi ya mauaji bado iko active murder case, anapitisha na kuwa mawaziri. Wengine wanasema huyo jamaa, huyu kesi yake ilikuwa ile ya milioni 12 aliyekuwa amewekewa tu zinaachiwa. Lakini kwa upande mwingine huku watu wetu wananyanyasa. Mheshimiwa Luke jimbo Sensia, kesi yake ni yeye ilikuwa ni kama civil case, manake yeye walidai pesa na wakalipwa. Rehe kusema hii pesa ulilipwa kwa njia ambayo si nzuri, rudisha. Amewekwa ndani, kesi yake inafufushwa, anawekwa ndani na amefungwa miaka 67. Wewe ni mtu mwenye 60 tayari, kama kuweka raia ndani kwa miaka 50. Ni fitina, ni fitina. Unawacha Ituri, unawacha Kacheta, unawacha yule mama mwingine huko. Mama Waluke wanachukua na wanawake wake wameka ndani miaka 67. Hiyo ni haki kweli? Tunataka Waluke ampewe bond, alafu hiyo kesi baadaye ichukuliwe mbali. Sasa